Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii tutakwenda kujifunza statement mojawapo ambayo imekuwa ikitumika pia nayo katika kuondoa elementi fulani katika listi. Lakini hii ipo tofauti kidogo na ile ambayo tulijifunza katika method ya remove. Tuliona remove inavyofanya kazi. Maana yake remove, unaandika kile ambacho unahitaji kukitoa katika listi yako. Mfano kuna majina, basi unaandika lile jina ambalo unahitaji kulifuta. Lakini hii ambayo tutajifunza leo, del, inakuruhusu wewe kuweza kuondoa, kufuta elementi fulani katika listi yako kwa kutumia index maalum. Ile ambayo tulikuwa tunaifanya method ya remove ilikuwa inafuta, lakini kwa kupitia mfano jina la hicho kitu unachotaka kukiondoa ama nambari. Lakini hii inakwenda kufuta kile ambacho kipo katika index fulani. Sasa acha tuweze kuoneshana tuelewe vizuri. Tutengeneze file ambayo file hii tutaiita del.py. Okay, simple kama hivi. Then wacha tuweke list yetu hapa ya numbers. Simple tu, numbers sawa na 1 2 3 4 5. So tupo na list yetu hii yenye element takriban hizi 5, 1 2 3 4 5, ikianziwa na 1 mpaka 5. Then tutumie sasa hii statement ya del. Del inatumika vipi tofauti na method unavyo access? Hii unakuwa unaanza na hii keyword ya del, kisha unaacha space, unaandika listi yako. Kwa mimi hapa ni numbers, na baada ya hapo ndani ya listi yako utafungua hizi square bracket, utaandika index ya ngapi unahitaji kuifuta. Haijalishi kuna value gani katika hiyo index. Chochote kitakachokuwepo katika index hiyo basi kitafutwa katika listi yako. Tofauti na method ya remove. Ningeomba kama hujaangalia ile video ambayo tumefahamishana method ya remove, ni vizuri kurudi na kuiangalia na kujua tofauti uliopo. Usije ukafananisha vitu hivi viwili. So hapa wacha tuondoe sisi value iliyokuwepo katika index ya 1 ambayo hapa itakuwa ni hii namba 2. Kwa hiyo nikiweka hapa mimi index ya 1, kumbuka index inaanza 0 alafu 1. Kwa hiyo hapa itakuwa ni hii 2 itakwenda kufutwa katika listi yetu. So nikiprint numbers, utaona hapa kile ambacho kinabakia katika listi yetu. So run program. Na kama unavyoona 1 2 imeweza kufutwa katika listi yetu, ikafuata 3, ikaja 4, then ikamaliza na 5. Kwa hiyo unaweza kutumia hii del kuweza kuondoa value fulani ambayo ipo katika index fulani. Okay? So leo nilihitaji tu kuweza kufahamisha kitu hichi ni muhimu sana unapohitaji kuweza kufuta elementi fulani katika listi yako kwa kutumia index maalum. Na hii inasaidia sana katika hali ambapo hujui value gani zipo katika hiyo listi yako. Ama hujui value gani ipo katika elementi fulani. Okay, lakini unahitaji kuweza kuifuta. Basi unaweza kutumia hii del kuweza kufanya hivyo. Nadhani utakuwa umeweza kupata concept japo kidogo. Kama utakuwa na maswali yoyote unajiuliza, weka katika sehemu ya comment ili tuweze kusaidiana. Vile vile usiache kulike video zangu. Kama zimekuwa na msaada kwako japo kidogo, basi ni vizuri ukawa na like na kuweza kucomment. So share video hii na watu wengine wapate kujifunza pia, na vile vile usikose muendelezo wa hiki ambacho tunaendelea kujifunza Python programming language. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine katika issue nzima ya kuinteract na listi zetu.